Wapo wenzetu wasio kuwa sisi. Kwa Watanzania dini kubwa ziko mbili. Kuna Uislamu na Ukristo. Haraka haraka, unapozungumzia imani hii ya Kikristo, kama ambavyo ungeweza kuzungumzia imani ya Kiislamu, basi bila shaka unazungumzia imani iliyoasisiwa na taifa la Kirumi. Imani ya Kikristo imeasisiwa na taifa la Kirumi. Na haya yamekuwa kwa sababu wao nao taifa la Kirumi walitafuta namna ya kuifanya dunia iwe chini ya utawala wao, ilhali wakiongoza na kuitawala dunia kiroho. Ili mwanadamu uweze kumcontrol, ni rahisi zaidi ukimtawala kiroho kumcontrol kuliko ukimtawala kimwili. Na ndio maana wanasiasa duniani kote wanafika wakati wanagonga juu ya kutafuta wafuasi, ni lazima warudi kwa viongozi wa kiroho ili kuwakamata viongozi wa kiroho, ili yale makundi yanayowakubali kiroho yaweze kupelekwa katika siasa ambazo ziko katika mtindo usiokuwa wa kiroho. Na hii ndivyo ambavyo wenzetu walivyofanya taifa la Kirumi. Tumemsikia hapa Ustadhi Makwangu alivyokuwa akizungumza kabla ya swala ya magharibi, kabla ya kuzungumza kwa Sheikh Sharifu. Taifa la Kirumi ambalo lilipata utawala wake kutoka mikononi mwa dola ya Kigiriki mwaka 168 BC katika vita vilivyopigana katika mji wa Paedona mwaka wa 168. Dola hii ikaja ikavunjika miaka 476 baada ya Kristo. Ilipovunjika dola hii, ilivunjika kwa sababu kulipatikana ndani ya Roman Empire kukatengenezwa kitengo cha Roman Catholic. Kingdoms 10 zikajitoa katika dola hii, ambazo ni German, Italy, France, Spain, Portugal, England, Switzerland, Erul, Ostrog na Vogats. Nchi hizi 10 zilipojitoa kukasababisha mabadiliko katika Roman Empire. Lakini Roman Empire imeweza kuyafanya haya yote baada ya kutoka mbali. Imetumia njia mbali mbali kuhakikisha imani yake inapandikizwa. Nabii Isa au Bwana Yesu alipokuwa katika dunia hii, alifanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa kadiri Mungu alivyotaka. Warumi ndio walikuwa watawala wa dunia. Nabii Isa akifanya kazi ya Mwenyezi Mungu wakati Warumi wanaendelea kuitawala dunia. Ukafika wakati Warumi wakahisi kwamba kuwepo kwa Nabii Isa katika dunia hii, ama ukipenda tunapomtaja Isa tunamkusudia Jesus kwa Kiingereza, Jezi kwa Kifaransa, Bebeto kama wanavyomuita watu wa Brazil, ama Yesu kama anavyoitwa na Watanzania na watu wa Afrika Mashariki. Mlengo anamkusudia ndo huyo huyo mmoja. Alipokuwa akifundisha mafundisho katika maeneo mbalimbali na makundi makubwa ya watu yakimkubali kwa kufuata imani aliyokuwa akifundisha, jambo hili liliwafanya Warumi pamoja na viongozi vibaraka wa Kiyahudi wakae chini wafikirie namna ya kustopisha mafundisho yake. Tukio kubwa ambalo alilifanya Nabii Isa la kumfufua mmoja katika wanadamu aliyekufa kwa muda wa siku tatu, tena alishazikwa katika kaburi. Nabii Isa alikuwa nje ya mji wa Yerusalemu, akapelekewa taarifa kwamba tayari kuna mtu amekufa, tena ni rafiki kipenzi cha mtu aliyekupenda, ambaye amewahi kutoa sadaka ya thamani ya kitu muhimu kwa ajili yako. Nabii Isa siku ya tatu alifika, tayari mtu huyo ameshafariki na kuzikwa. Nabii Isa alipofika karibu na nyumbani kwao, dada wa bwana aliyekufa alilia kwa machozi kiasi anataka kuzimia.
akafikia wakati akawa anaanguka na kulia miguuni pa Nabii Isa au Bwana Yesu. Huyu bwana, huyu mama alipokuwa akianguka miguuni kwa Nabii Isa na kulia kwa sana, kiasi ambacho kilimfanya Nabii Isa aone huruma, akachukuzana na yule dada na watu wengi, kwa sababu walifahamu Nabii Isa amepewa muujiza wa kuweza kumfanya mtu aweze kuwa hai kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Walipomuona Nabii Isa akielekea makaburini, makundi makubwa ya watu wakaitana ili wamfuate Nabii Isa katika eneo hilo. Wakaondoka hadi katika makaburi. Nabii Isa alipofika akasoma dua, yule maiti akafufuka, akatoka katika kaburi ilhali akiwa mzima kabisa. Alipokuwa amemfufua mtu mbele za watu, watu wengi walipoyaona haya wakakubaliana wakisema, huyu ni miongoni mwa watu watakatifu mbele za Mungu, bila ya shaka anachofundisha ndicho sahihi, nasi tumekiamini. Watu wakakubali kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Kundi kubwa la watu likamfuata. Warumi wakakaa na viongozi wachache kutoka katika taifa la Wayahudi waliokuwa vibaraka chini ya utawala wa Kirumi, wakaulizana, tunafanya nini? Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi. Ikiwa tutamwacha ili aendelee kufanya anachokitaka kwa muda mrefu, inaweza ikawa sababu watu wote wakamwamini na sisi tunaotawala chini ya utawala wa taifa la Kirumi tukaondoshwa madarakani, kuonekana kuwa hatukufanya jitihada za makusudi kuzuia mtu yoyote kuvunja nafasi ya utawala wa Kirumi chini ya mikono ya wana wa Israeli. Tangu hapo fikra zikaletwa ili Nabii Isa auawe. Wakamtafutia mbinu za kumkamata ili wamuue. Nabii Isa alipoyatambua haya, wiki tatu kabla ya kupaa mbinguni, akakaa kitako siku moja akiwa katika mji wa Yerusalemu, katika hekalu la Nabii Suleiman au msikiti wa Baitul Makadas, ambao Sheikh Makwangu ameueleza vizuri, msikiti ambao ulichomwa moto mwaka 70 AD chini ya utawala wa askari jamadari Tito wakati wa Kaisar Nero. Kilichotokea hapa, Nabii Isa alipokuwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu siku ya Jumamosi akifanya ibada ya mkusanyiko kwa ajili ya Bani Israel kama Mwenyezi Mungu alivyoagiza, baada ya ibada hii Nabii Isa alipotoka nje ya majengo ya nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu, hekalu la Nabii Suleiman ambalo lilijengwa na Nabii Suleiman miaka 700 kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa, wanafunzi walimfuata Nabii Isa au Bwana Yesu wakamueleza. Wakawa wanamuonyesha uzuri wa jengo hili na namna lilivyojengwa baada ya kuvunjwa kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza lilipokuwa limevunjwa chini ya utawala wa Nebukadreza na kujengwa tena. Wanafunzi wakamuonyesha thamani ya jengo la msikiti wa Baitul Makdas ulivyo mzuri. Nabii Isa akawaambia, hivi hamyaoni haya yote? Amin nawaambia ya kwamba hapa katika msikiti huu halitabakia tofali juu ya tofali au jiwe juu ya jiwe ambalo watu wabaya hawatalivunja. Wanafunzi waliposikia habari hizi na baadhi ya Bani Israel walifika wakati wakahofu sana, wakajiuliza kama nyumba ya Mungu inaweza ikafika wakati ikavunjwa, nani atakayekuwa msimamizi wa kuhakikisha nyumba ya Mwenyezi Mungu inasimamiwa kikamilifu ili isivunjwe. Wakamwacha Nabii Isa, akaondoka, wakaenda zao mpaka katika mlima wa Mizeituni kule juu ambako Nabii Isa alikuwa akilala nyakati za usiku kwa kuhofu Mayahudi wasimuue. Alipokaa, wanafunzi wakamwendea kwa siri, wakamuuliza, bwana utuambie mambo haya yatakuwa lini ya kuvunjwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, tena utueleze nini dalili ya kuja kwako wewe Nabii Isa, kisha utufahamishe kiyama kitakuwa lini. Wanafunzi wameshikwa na hasira, wanataka kujua ni siku gani nyumba ya Mungu itavunjwa na watu wabaya ili waandae silaha za kupambana.
Nabii Isa kwa maneno ya upole sana aliwaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni wanafunzi wangu, mtu asiwadanganye, maana katika siku za mwisho watu wengi watakuja kwa imani ya kufundisha, watawafundisheni kwamba mimi Nabii Isa ndiye Kristo, na hao watakaosema hivyo watapotosha na kudanganya kundi kubwa la watu katika ardhi hii. Jambo ambalo lilikwenda, ukafika wakati jambo hili likatukia. Mmoja katika watu wabaya kutoka katika taifa la Kirumi aliyeitwa Sauli ama ukipenda Bwana Paulo, alifika wakati akatamka maneno mabaya. Aliwakamata kwanza Bani Israel akawaua, wengine akawafunga kwenye magereza, akivunja imani ya Nabii Isa iliyokuwa ikifundishwa. Jambo hili alilifanya kwa muda wa miaka 14 mfululizo, anahakikisha kila Muislamu aliyemfuata Nabii Isa anaikana imani yake mwenyewe, ili utengenezwe msingi wa imani utakaokuwa ukipingana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu.